Muri ya gariki. Watu wa Baringo muko sawa? Nimeleta salamu kutoka Nyeri, mumepokea? Tumekuja kununua mbuzi, mkule pesa kidogo ya watu ya Nyeri. Iko makosa mkikula pesa ya watu ya Nyeri? Mkikula pesa ya Wakikuyu iko makosa? Si nyinyi mumetusaidia siku mingi? Si mumetusaidia? Tu mkasimama na Uhuru Kenyatta. Si ndio? 2013 mkasimama na sisi. 2017 mkasimama na sisi. Mtu ya tsunami akasema turudie, mkasimama na sisi. Sasa sisi tukisimama na nyinyi iko makosa? Iko makosa? Sasa wacha nimwambie, huko kwetu na ndio nimekuja kwa sababu tulisikia hapa Baringo atumuko na mpango ingine. Atumuko na mpango ya ile mtu ya kucheza mpira akiwa juu ya farasi. Sasa hii maneno ya kucheza mpira ukiwa juu ya farasi si ni ujinga? Sasa wewe ukitaka kucheza mpira si ucheze mpira ya kawaida. Kama wewe unataka mambo ya wanyama si uachane na farasi ukuje ununue mbuzi. Si nyinyi ni watu ya ng'ombe na mbuzi? Hii mambo ya farasi tumetoa wapi? Sasa nyinyi watu wa Baringo kwani mnakana mnagani? Sasa sisi huko tuko kwetu. Tunajua dume ngapi? Uhuru Kenyatta na William Ruto. Hatuna story nyingine. Nyinyi mko na story nyingine. Na sisi tunasema huyu kijana wenu anaitwa William Ruto, mambo yake huko kwetu iko sawa sawa. Kama mambo yake itaharibika, itaharibikia hapa kwenu. Inaweza haribika hapa? Na sisi tunasema wale wageni walikuja kupitia salamu waheshimu sisi. Mambo ya kupea Rais Uhuru Kenyatta heshima na kumuunga mkono, shupavu wa kwanza katika hii Kenya ni William Ruto. Sasa wewe ulikuwa utamtukana, unakuja kutuambia vile tutaheshimu rais. Tumekuwa pale Bomas, mliona? Mliona pale Bomas? Iko hii mtu anaitwa Matiang'i. Unajua yeye? Mlichagua yeye? Muko na haja na hiyo mtu? Si ni mtu ya kuandikwa? Mtu ya kuajiriwa? Ndiye alipanga hiyo kisirani mliona pale. Akapanga watu wale ya ODM waingizwe kwa ukumbi ndani. Wale watu wetu nyinyi na watu ya kwetu tukawekwa huko nje kwa hema. Ndio sasa pale ndani waseme ile wanata. Sasa tukiwa pale tuliona maajabu. Ile watu waliongoza kutukana Uhuru Kenyatta, mtu anaitwa Junet Mohamed akawekwa master of ceremony. Mtu mama anaitwa Gladys Wanga alitupia Uhuru Kenyatta maji huko bunge, simnakumbuka? Akawekwa kuzungumza. Mtu anaitwa Joho alikuwa anatukana Uhuru Kenyatta akawekwa pale. Wakaanza kutukana sisi, tukaambiwa tuwapigie makofi. Inawezekana? Inawezekana? Sasa hii kijana yetu yenu anaitwa huko Mzindume. Mzindume? Yeye ndiye alisimama pale akasema hii hapana, hii hatuwezi kubaka. Sasa ile watu walipangwa na Matiang'i wakapigia kelele, lakini alikuwa amesema ukweli. Sisi tumesema namna hii. Mkutano tukiitwa na Rais Kenyatta na William Ruto tutaenda. Lakini mkutano ya marais wawili hiyo hatutaenda. Ama unataka twende? Sisi tulichagua rais moja ambaye aliapishwa. Si ndio? Sasa tukiwa pale tunaambiwa na Joho ati iko rais wa Jamhuri ya Kenya, ati iko rais mwingine ati anaitwa People's President. Iko maneno kama hiyo? Sasa sisi tumesema mkutano tutaitwa na Rais Kenyatta ambaye tulichagua, aliapishwa, tutakuwa huko. Ikiwa deputy yake tutakuwa huko. Hii ya marais wawili mimi sitakuwa hapo. Nyinyi mtakuwa hapo? Mtakuwa hapo? Kwa hivyo watu ya Baringo, nikirudi Nyeri niseme muko sawa sawa? Muko na Uhuru Kenyatta? Muko na Hasola? Hapo ndio muko? Mnionyeshe. Haya basi. Nitawacha pesa kidogo hapa ya Nyeri hata mkule. Asante, asante.